Mwendelezo wa kile ambacho tulikianza tangu hapo jana juu ya kocha mpya wa kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi. Kama ambavyo tuliongea kwamba CV ni nyingi ambazo zipo katika meza ya Simba, na hiyo ni kufuatia nafasi hiyo ya kwenda kufundisha. Unajua CV zinakuwa nyingi kwenye timu hii kwa sababu ni timu ambayo imeshajitambulisha Afrika kama ni moja ya timu kubwa. Ni timu ambayo ina nguvu pia ya kiuchumi kwa maana ya malipo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo anayekuwa kocha kwenye timu hii maana yake yupo katika sehemu sahihi, yupo katika sehemu ya kupata fedha nyingi. Kwa hiyo yenyewe ipo katika miongoni mwa timu kubwa za Afrika kwa wakati huu. Sasa makocha wanatuma CV nyingi kwa sababu wanataka hiki kibarua cha kuinoa Simba. Sasa CV ziko nyingi. Jana tuliangalia moja ya kocha ambaye alikuwa ambaye anahusishwa na timu hii, Herbert Velud. Lakini huko nyuma tumesha kuangalia Mark Bryce na tumewahi kuangalia pia Helder Duarte. Sasa leo ni kocha mwingine ambaye CV yake iko pale miongoni mwa notable, yale majina ambayo Watanzania labda wanayafahamu kwa namna moja ama nyingine. Huyu tunayekwenda kumwangalia leo ni Ana Janza. Yes, Ana Janza, huyu ni kocha wa kimataifa wa Zambia mwenye umri wa miaka 65. Ana Janza ni miongoni mwa makocha wachache kutoka ndani ya bara la Afrika, yani kwa maana ya Waafrika ambao wamethubutu kuomba kazi ndani ya kikosi cha Simba. Sasa Ana Janza anatokea Zambia. Huyu ni kocha wa aina gani? Wasifu wake uko vipi? Anyways, Ana Janza ana wasifu mkubwa sana kwa sababu Ana amesoma sana hizi kozi za coaching. Ana lesson B ya UEFA, lakini ana lesson A ya CAF. Maana yake ni kocha qualified kusimama katika mechi zote unazozijua wewe, ana hadhi ya kusimama. Sasa Ana Janza kwa kule kwao Zambia amefundisha timu nyingi mbalimbali. Amefundisha Napsa United, amefundisha timu ya taifa ya Zambia, na alikwenda nayo hadi kwenye AFCON ya mwaka 2015. Huyu ndo alijipeleka kule Guinea ya Ikweta. Walifuzu. Zambia walikuwa na kocha wao Patrick Biumeli ambaye baadaye aliondokaga akaenda mpaka Ivory Coast. Lakini baada ya Patrick kuondoka, Ana Janza akapewa timu kuwa kama head coach, na yeye alikaa pia. Baada ya muda akatoka akaja George Chicken Luandamina. Lakini kwa wakati wake yeye alifanikiwa kuipeleka timu katika finali za Afrika kwa maana ya AFCON za mwaka 2015, licha kwamba hakufanya vizuri sana huko, alishia group stage, lakini alifanikiwa kupeleka timu kule Zambia. Baada ya hapo aliondoka ndani ya kikosi hicho, akaenda kufanya kazi maeneo mengine ikiwemo Napsa United ambako alikwenda kuwa kama CEO, Chief Executive Officer, afisa mtendaji mkuu. Lakini baada ya kutoka hapo akaenda alikuja Tanzania pia, alifundisha kwenye kikosi cha Namungo Southern Killers. Hiyo ni experience yake. Kama ulikuwa ufahamu au umesahau, najua inawezekana ikawa umesahau. Alifundisha Namungo. Baada ya kutoka Namungo akafundisha pia timu ya taifa ya Tanzania kama caretaker, kama kocha wa mpito. Na hii ni mara baada ya aliyekuwa kocha mkuu kwa wakati huo Kim Poulsen mwaka 2023, tutakumbuka, kufuzu katika AFCON, kufuzu katika CHAN. Ile CHAN iliyofanyika Algeria. Tanzania tulitolewa na Uganda. So Kim Poulsen ndo alikuwa head coach. Baada ya kutolewa Tanzania, alitimuliwa kazi Kim Poulsen. Of course sio kutimuliwa kazi, alibadilishiwa majukumu. Alitolewa kwenye nafasi ya kocha mkuu akaweka kwenye eneo jingine. Kwa hiyo ile nafasi akaenda kukaa na Janza ambaye alikuwa ndani ya Namungo, akaenda kuwa kama caretaker wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Maana yake ana uzoefu kidogo na kanda ya Tanzania. Baada ya hapo akarudi kwao kwa maana ya Zambia. Kule akafungua kituo chake kikubwa cha soka, kinaitwa Janza Football inaitwa The Janza Soccer School of Excellence. Iko ni kituo ambacho cha Ana Janza amekianzisha na groom vijana pale kwa sababu ya uwezo wake mkubwa ambao yuko nao. Lakini mwezi Juni mwaka huu alichaguliwa na timu kubwa tu ya Zesco United ambayo inashiriki michuano ya shirikisho Afrika kuwa technical director wa kikosi hicho. Maana yake yeye sasa ana kazi ya kusimamia timu zote za Zesco
kuanzia senior timu ya wanaume, kwenye timu ya wanawake na kwenye timu za vijana Zesco United. Huyo ni Ana Janza, na hizo ndo nafasi zake mbalimbali. Nimejaribu kuzitaja hapa haraka haraka ili tusipoteze muda. Lakini licha ya hayo yote, ni kocha ambaye ana msimamo sana. Miongoni mwa sifa zake kubwa ni hizo, ana msimamo mno. Ni kocha ambaye amenyoka, huaga hataki maskhara. Kwa sababu hata baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nao kwa wakati huo kwenye kosi cha Namungo, nilijaribu kufanya research ya kuwaulizia ni kocha wa aina gani kwa maana ya management. Walisema ni miongoni mwa kocha watata, kocha ambaye apendi maskhara katika kazi yake. Nadhani hapo nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha wenye misimamo ambaye ana CV hiyo ya aina yake. Lakini nilifanya research pia kwa kule Zambia kutaka kujua kwa Zambia huyu anamchukuliaje. Of course ni kocha mwenye heshima kwa sababu amesomea sana coaching, amesoma nafasi kubwa sana hata za management. Lakini wenyewe wanamwangalia kama ni kocha wa managerial. Yani staff wa managerial. Yani ni mtu wa kusimamia zaidi maeneo ya kisoka. Yani management, kufanya management. Hawamuoni kama ni kocha hatari sana kwa maana ya kwenye pitch pale. Hilo namuona kama ni msimamiaji zaidi. Yani ndo nafasi kama hizo za technical director, nafasi ya CEO, nafasi ambazo ameshazifanyia kazi huko kwenye klabu mbalimbali. Kwa hiyo namuona kama ni kocha wa minajiri hiyo. Sasa ameomba kazi ndani ya kikosi cha Simba. Kwanza ni uthubutu wa hali ya juu kwa profile yake. Ni kocha ambaye anajiamini, ana courage hiyo. Lakini kitu ambacho naamini ametupa jiwe gizani kwamba inawezekana Simba isiridhishwe na CV yake na kumchukua kuja kuwa kocha mkuu, lakini inawezekana akafikiriwa au na Janza kuja kuwa katika nafasi za managerial, kwa maana ya kuwa CEO maybe. Of course Simba wana CEO wao, nafasi zote zina watu wake. CEO, nafasi ya technical director, sporting director na nafasi za namna hiyo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ametuma CV tu, lakini asitoshe labda kwenye ukocha kwa mujibu wa kile ambacho Simba wanakihitaji, lakini wanaweza kuona anatosha katika managerial. Anaweza kuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba. So hicho ndio kikubwa ambacho naamini hata na yeye mwenyewe ametegea hayo mazingira, au ameyatega hayo mazingira. Endapo atatokea basi iwe faida kwa upande wake. Sasa hii ni CV yake na njia ambazo alipita, na nimejaribu kuelezea kwa upana zaidi kwenye baadhi ya maeneo. Wewe kwa mtazamo wako, inawezekana kama ni shabiki wa Simba au sio shabiki wa Simba, unaonaje? Unamuona Janza anatosha kuwa kocha wa Wekundu wa Msimbazi? Unamuona anafaa kuwa kocha wa Wekundu wa Msimbazi? Weka komenti yako hapo kwenye comment section. Weka komenti yako hapo ili tuangalie mtazamo wako juu ya kocha huyo kutoka Zambia mwenye umri wa miaka 65. Yote hayo bila kusahau kusubscribe, na hii ni Mzinga Sports.